In dem Namen Gottes, des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. In the name of God, the Father, Kwa jina la Mungu Baba, Mwana Spirit. na Roho Mächtiger Mtakatifu. Gott, lieber himmlischer Vater, Almighty God, dear Heavenly Father, mit großer Freude Mwenyezi Mungu, Mungu zu mpendwa, dir in diesem ganz großen Kreis, with great joy we come before you in this great circle gemeinsam das Pfingstfest zu feiern. to celebrate together Pentecost. Wir beten dich an, du den allmächtigen kusherehekea Gott, sikukuu ya Pentekoste pamoja. You, the Almighty God, Tunakuabudu Festtag kwa verkündigen Mwenyezi wir Mungu. unseren Glauben. and on this festive day we proclaim our faith. Wir Katika glauben, sikukuu hii dass du tunatangaza der imani yetu allmächtige Gott bist, We believe that you are the Almighty God, der alles weiß, who knows everything, Tunaamini kwamba wewe ndiye Mungu Mwenyezi. where Hiyo nothing inajua is kila impossible kitu. for you, Kwaye hakuna lisilowezekana, liebt, who loves all human beings. der ihnen helfen will und der sie erlöst. Alan Mansion anasoma na kuwapenda watu wote, To release them. kwamba anataka kuwasaidia na anataka kuwaokoa. Magazine. Es tun. And we confirm our faith, you will do it. Wir danken dir für das Heil, das du uns schon geschenkt hast. We thank you for the salvation that you have already given us. Wir danken dir für das Heil, das du noch Njoo vielen nje, Menschen tunakushukuru schenken kwa wirst. wokovu ambao tayari Salvation umetupa. that you are about to give to so many people. Wir danken dir für deine Hilfe im täglichen Leben. We Na thank you for your tunakupa, help in tunakushukuru our kwa daily wokovu life. ambao utawapa wengi zaidi. Segen, den du uns immer Tunakushukuru kwa schenkst. msaada katika maisha ya kila siku. Give to us again and again. Wir danken dir Tunakupa kwa baraka ambayo unatupa tena kila Thank you wakati. for all ministers that you have given, und insbesondere für das Apostolat. and particularly for the apostles. Tunawashukuru kwa wabebaji wote wa wizara ambayo umetupa. We thank you for the communion, for the fellowship of the children of God. Und wir danken Na dir katika na haswa kwa utume, tunakushukuru kwa ushirika wa ndugu na dada zetu. Thank you for the wonderful future that you hold in store for us. Nun, Vater, ist es uns ein Anliegen, gemeinsam für die zu beten, die sich in großer Not befinden. And now, Father, it is important for us to pray particularly for those who are in great need. Wenn wir an unseren Geschwister, Baba, pia tuna haja ya kuwaombea wale wanaoteseka. For our brothers and sisters worldwide, kommen so Wanakuja viele Uswizi kelele ikiwa tunawafikiria ndugu zetu ulimwenguni kote. Geschwister, die es wirklich sehr, sehr Mawazo mengi sana so huibuka. many brothers and sisters who have great difficulties. Kuna ndugu wengi ambao wana wakati mbaya sana. Father, you love them more than we love them. Bitte schenk ihnen deine Hilfe. Please, Baba, unawapenda zaidi kuliko tunavyowapenda. Lass sie deine Liebe Tafadhali, und deine Macht erfahren. wape msaada wako. experience your love and your power. Wir denken aber auch an die vielen Menschen, Tide na kwamba wanaweza weltweit kupata upendo wako na nguvu zako. The many people worldwide who are in great need. Wir können gar nicht alles aufzählen. We cannot just count all this up. Auch da vertrauen wir dir. And we also trust you here. Schenke deine Hilfe. Give Lakini your pia tunaamini Vater, katika senden suala uns nach hili. deinem Wort, And now, Father, we Toa look for msaada your wako. nach deiner Gnade, nach deinem Sakrament. for your grace, for the sacraments. Sasa Baba, tunatamani neno lako, Wirksam sein, Let your neema Holy yako, Spirit sakramenti be active, yako. damit wir deine Gegenwart erleben können, so that we Acha can Roho experience Mtakatifu your afanye kazi deine pia. Liebe erfahren können. presence. And Je, inafaa kwamba tunaweza kuishi uwepo wako Jenseits herzutreten let our beloved na ones pia from tupate all the upendo world wako. also be here und schenk uns überbieten und verstehen. and give us more Pia inaruhusu than we can wapendwa wetu express. kutoka nje Höre uns kukaribia, Jesu Willen. And hear us for the sake na utupe of zaidi ambayo tunaweza kuelezea kwa maneno. Tusikilize kwa mapenzi ya Yesu. Pfingstfest, Amina. ein Wort aus dem Johannesevangelium, aus dem 16. Kapitel, Ndugu wapendwa, tunayo Teil des Vers 13. My dear brothers and sisters, on the occasion of this Pentecost feast, we have a word that we find in the Gospel of John, where it says in chapter 16, in a part, the first part of verse 13. Wenn aber jener kommt, der Geist der pata katika Injili ya Yohana ambapo itasita katika chapis 16 katika kando sehemu ya kwanza The ya Spirit of truth has come, he will guide you. msaidia konsta, lakini Roho wa ukweli atakapokuja atakuongoza katika ukweli wote. Je, wanaweza kuzingatia?
falsafa, flore, dal. Imepatikana kutoka kwa mapinduzi. Kila mtu Herzlich geliebte Geschwister, My dearly beloved brothers and sisters, herzlich willkommen zu diesem Pfingstfest. a hearty welcome wapendwa ndugu na dada, to this festive Pentecost. karibu kwenye sikukuu hii ya Pentekoste. Freude, Pentecost is a feast of gratitude and joy. wo wir als Christen zu Gott kommen und ihm danken. Mambo Islandfest na Banka Higlis Pentekoste ni sikukuu ya shukrani na furaha, Come to God and we thank him that he has given us his spirit. Im Alten ambapo Wakristo wanamkaribia Mungu na tunamshukuru kwamba ametutumia Roho yake. Israels, In the Old Testament, God Na revealed agano himself Francis as the katika Holy Agano la Kale, and then as the God of the Mungu Israelites. alijidhihirisha kwanza katika uumbaji durch Jesus Christus, der Sohn Gottes, na kisha kama Mungu wa Waisraeli, Then God revealed himself through Jesus Christ, who has become man. na kisha imejidhihirisha kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu, hat sich ukweli ambao ukawa mtu. At Pentecost, God, the Holy Spirit, revealed himself. und wurde Na so Pentekoste von den Roho Menschen Mtakatifu anadhihirishwa, Weise wahrnehmbar. And in a special way, people were able to recognize him. Und wie das geschehen ist, hören wir jetzt gleich bei der Bibellesung. And how this happened, we are about to hear in a couple of minutes through the Bible In reading. einem Auszug aus der Apostelgeschichte. This is na watu wangeweza kumwona Roho Mtakatifu kwa njia hii na jinsi hii ilitokea, tutasikia katika usomaji. in English. Und danach hören wir dann ein Klavierstück. And Ni dondoo afterwards, kutoka kwa Matendo ya Mitume, tutaisikia kwa Kijerumani na kisha kwa Kiingereza. our sister. Na kisha tutasikiliza kipande cha piano. Dada mpendwa, utasikiliza toleo la Kijerumani kwanza na kisha unaweza kusikiliza. Aus Apostelgeschichte 2, aus den Versen 1 bis 8 und 11 bis Sababu au 13. kuahirishwa kwa mhudhuriaji by Als der Austin. Pfingsttag gekommen Ast Insting. war, waren sie alle beieinander an einem Ort. Und es geschah Onedrive plötzlich amri ein Brausen banes. vom Himmel, wie von Ich einem aliva na gewaltigen mimi ni Sturm, ord. und erfüllte das ganze Haus, in dem sie saßen. Und es erschienen ihnen Zungen, Kweli duka hebu zerteilt maziwa wie mikononi vom von Feuer, humilon mimi ni setzten sich gobit auf teching einen mjinga jeden juu ya von nzuri kwa Und kand sie hii wurden nyumba ya alle timu ya erfüllt sita. von dem Heiligen Geist und fingen an zu predigen in anderen Sprachen, wie der Geist ihnen zu reden eingab.
Es wohnt nah an Jerusalem. Onakashing in Zungan Sabini on befont Fala 11 in the Shof Andi 11 Bond ALF Iton and Helling Guis on Finaning and Predicten and Anoch Prahani the Guis in Sorry and Go. Ulikuwa mana os Alan Fairkan Intatin Hemma. Verwunderten sich und sprachen: Siehe, sind nicht diese alle, die da reden, Galiläer? Wie hören wir sie denn, ein jeder in seiner Muttersprache? Wir hören sie in unseren Sprachen. Ednud dish klausingusha pipi mangesus am kwenye Twitter mpya nine jita hatesi insina ignoj para edisiensit in the shaba favona in the shunt prahum si saknestises al edita en Galilea gijon dissident anyeid and sinamoto spaja. Desde hunti en 11 prahan garama katika miungu fekun mana katika shell kuhusu juu ya kutomba, ratlos juu ya kutomba na si kwa theman paz hali ya hewa mia abad irun misimu kwa seasing vienes. Je, usomaji wa leo unatoka kwa Ukweli, sura ya 2:1-8. Siku ya Pentekoste ilipofika, wote walikuwa pamoja wakakusanyika pamoja. Na ghafla kikatoka mbinguni kishindo kama cha upepo. Mkali ukivuma ambayo ilijaza nyumba nzima waliokuwa wameketi, na ndimi zikaonekana kwao kama za moto kukaa juu ya kila mmoja wao, na wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kulingana na Roho iliyowapa kusema wakati huo huko Yerusalemu. Watu wacha Mungu wa mataifa yote chini ya mbingu. Na kelele hii ilipotolewa, na kelele hii ilipofanywa, umati wa watu ulikusanyika na wakachanganyikiwa, wakisema kwa lugha yake mwenyewe, na wakashangaa na kushangaa wakisema, tazama, tazama. Je, hawa wote wanaozungumza si Galilaya? Tunawasikiaje basi wakizungumza kila mmoja kwa lugha yetu wenyewe, kwamba tulizaliwa na wote walishangaa na kuchanganyikiwa, wakiambiana kwamba alimaanisha hii zaidi. Wengine wakidhihaki walisema, wamejaa lazima. Utulivu wa tanka. Pfingsten hat sich Gott, der Heilige Geist, den Menschen offenbart. Pentecost, God, the Holy Spirit, revealed himself to people. Wakati wa Pentekoste, Roho Mtakatifu alifunuliwa kwa wanadamu. Verheißung, die Jesus seinen Jüngern gegeben hat, erfüllt. And with the dispensation of the Holy Spirit, Pwani ya Ofski ni mtihani wa mwisho, na sahaisun na jason na kumwagika kwa Roho Mtakatifu. Ahadi ambayo Yesu alikuwa amewapa wanafunzi wake pia ilitimizwa. Alitabiri kwamba angemtuma mfariji ambaye angewaunga mkono, kuvumilia na kuwasaidia. And since Pentecost, God, the Holy Spirit, has been active and proclaims the truth of God. Mungu Roho Mtakatifu anafanya kazi na anatangaza ukweli wa Mungu. Der Heilige Geist
spricht die Wahrheit. Kimsingi ambapo utume unafanya kazi. Spirit speaks the truth and leads us into truth. Der Heilige Geist sagt uns die Wahrheit über Gott. Holy Roho Spirit Mtakatifu anasema ukweli na kutuongoza kwenye ukweli. Der Geist zeugt von Jesus Christus. Roho Mtakatifu anatuonyesha ukweli juu ya Mungu. testifies Jesus Christ. Das Zeugnis des Heiligen Geistes Roho ist ganz Mtakatifu klar und einfach. anamshuhudia Kristo. Jesus Christus ist der wahrhaftige Gott. And the testimony of the Holy Spirit is simple and clear. Jesus Christ is Na wale Makristo, ushuhuda wa Roho Mtakatifu ni rahisi. Sieht und Yesu hört ndiye Mungu wa kweli. the one who sees and hears Jesus Christ, sees and hears God. Gott ist wirklich, wie Jesus Christus war. God truly is as Jesus Christ has been. Natürlich hat sich Gott in der Schöpfung offenbart. And certainly God revealed himself in the creation. Hat sich im Alten Testament offenbart. He revealed himself in the Kwa Old kawaida, Testament. Mungu pia alijidhihirisha katika uumbaji. Ilidhihirishwa katika Agano la Kale, Kann man nur in den Worten, lakini nafsi ya kweli ya Mungu in dem Wesen Jesu Christi erkennen. One can only recognize in the words, in the deeds, and the nature of Jesus Christ. inaweza kutambuliwa tu katika kazi na matendo na neno la Yesu Kristo. Viele Christen Gott sehen, wer sich im Alten Testament offenbart hat. It really concerns me, and I feel pity when people only see God in the way as he revealed himself in the Old Testament. Der strenge Gott, der Regeln gibt. The earnest, serious God that just gives rules. Der strafende Gott, The one who punishes, der die tötet, die nicht auf seiner Seite sind. and the God that Sheria, yule those anayeadhibu, who are not on his side. yule anayewaua wale ambao hawako kando yake. Das ist nicht unser Gott. Please, my dear brothers and sisters worldwide, this is not our God. Für uns ist es klar, der wahrhaftige Gott ist Bastola lipi ambayo ni kazi ya Christopher Niniki juu. That the true God Ndugu na dada is wapendwa Jesus duniani Christ. kote, huyu si Mungu wetu. Kwetu sisi ni wazi. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo. Jace Recognize Skrillet, God in the Sisi. words, in the deeds, and in the nature of Jesus Christ. tunamtambua Mungu katika matendo na maneno ya Yesu To Kristo. know the will of God. Suchen wir ihn nicht im Alten Testament. Ikiwa tunataka kutambua na kujua mapenzi ya Mungu, Auch nicht in der Schöpfung, in den Sternen oder sonst wo. And we neither look for it in the creation or in the stars or wherever. Der Wille Gottes ist für uns das Evangelium Jesu Christi. The will of God for us is the gospel of Jesus Christ. ya maisha matone na shabiki Gayum muziki. We see Ziki wa Gayum, mapenzi ya Mungu kwetu ni injili ya Yesu Kristo. Oder bei Dingen, Je, ikiwa tutatafuta mapenzi na msaada wa Mungu, mächtig oder wirksam würde, and then we don't go to people looking for this help or look for this help somewhere where there is supernatural power. metiko hatuitafuti kwa wanadamu ambao nguvu fulani ya juu au ya kushangaza inadhihirishwa. Need help, we look for it and go to Jesus Christ. Ikiwa tunatafuta msaada wetu katika Yesu Here Kristo, in Europe, in Africa, and worldwide. unser Helfer ist Jesus Christus. Our helper is Jesus Christ. na sio tu hapa Uropa, bali pia barani Afrika, ulimwenguni kote. Wirksam wäre. Yule anayetusaidia, huyo ni Yesu Kristo. Something where supernatural powers are active. Und den Willen Gottes erkennen wir im Evangelium Jesu Christi, nicht bei den Menschen und nicht woanders. Vive Kotos, mswada wa kituo katika Fangil Plasta. Not Azinash kwa mwelekeo wa bonda inayofuata tunayotambua. Katika Injili ya Yesu Kristo, Der Heilige Geist führt uns in die Wahrheit. the Holy Spirit leads nguvu zake na msaada wake sio mahali pengine. Jesus Christus. Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye ukweli. and let us stick to what was just heard. Jesus Christ is the true God. Der Heilige Tunataka Geist sagt kukaa katika uns hili die kwa Wahrheit. sababu Yesu Kristo ndiye Mungu wa Tells us kweli. the truth, Acha Er kuanguka. hält, was er verspricht. and he Roho sticks to Mtakatifu what is anatuambia promised. Er ukweli. sagt uns, vertraue Gott, er ist zuverlässig. Anatimiza kile Tells us, anachoahidi. trust in God, he is reliable. Er wird genau das tun, was er Anasema verheißen. mtumaini Mungu. Do what he has actually prophesied. Atafanya kila kitu alichoahidi, yeye ni mwaminifu. Bezieht sich immer auf das ewige Leben. And now we Sasa have to tunapaswa understand kuelewa. the truth of God
is always related to eternal life. kwamba ukweli wa Mungu daima unahusiana na uzima wa milele. Bezieht sich auf das ewige Leben. What the Holy Spirit teaches is always related to eternal life. Warum sage ich das? Mafundisho ya Roho Mtakatifu yanahusu uzima wa milele. Kwa nini nasema hivi? Because now and then, often it happened when I spoke with brothers and sisters. Die sehr enttäuscht sind. Kwa sababu wakati mwingine imeonekana kwangu kuzungumza na ndugu na dada kwamba wamekatishwa tamaa sana. Kam ein Amtsträger Je, wana tatizo? And a minister turned up. und hat ihnen gesagt, mach dir keine Sorge, das wird gut. And the Na minister kisha told akaja him, waziri, "Don't worry, mtu wa all kiroho. will turn out well." Und es wurde nicht. Kisha akawaambia, usijali, kila kitu kitatatuliwa. Die Verheißung hat sich Na nicht. hiyo The haikutokea. prediction didn't fulfill itself. Liebe Geschwister, Ahadi hii warum hat dieser haikutimizwa. Bruder, diese Schwester, dieser Geistliche das Ndugu na My dada, dear brothers and sisters, why was this said by this minister, this brother, this sister? Ich persönlich sehe das so. kwa nini ndugu dada mtoaji huyu wa wizara alisema hivi? Aussage wollte er bezeugen, ich Mimi nehme binafsi Anteil. naona hivyo. With these words, he wanted to testify, I really share your concern and your grief. Und ich hoffe und bete und wünsche, dass Gott Kwa ihm usemi das huo macht, was alimaanisha, er ninashiriki katika mateso yako. Pray and wish that God will now do what we expect from him. Und in der Tat, Na natamani niombe kwamba Mungu atafanya kile tunachotarajia kutoka kwake. aber es kann auch sein, dass Saini. Gott sagt, nee, ich habe was Na kwa anderes. kweli mara nyingi hiyo When God says hutokea. no, I've got other plans. Und das können wir nicht erklären, das können wir nicht verstehen. Lakini pia unaweza kusema kwamba Mungu anasema hapana, nina mipango mingine. Dazu führen, dass wir als Na hatuwezi kuelezea hii na hatuwezi kuielewa. Never lead us into a direction where we start doubting God. Lakini hiyo haipaswi kutuongoza kumtilia shaka Mungu. ewige Leben. First of all, the truth of God relates itself to eternal life. Gott hält, was er Kwa maana ukweli wa Mungu daima una uhusiano wa msingi juu ya uzima wa milele. Verheißung wird er immer. Mungu anatimiza kile anachoahidi. Keeps his promises. Und wer das macht, was Jesus Christus Atatimiza ahadi Who zake does kila what wakati. Jesus Christ has taught wird nie enttäuscht werden. will never be Na yule disappointed. anayefanya kile ambacho Yesu Kristo amefundisha, He will utawahi reach kukatishwa eternal tamaa, life. Der zweite Punkt, also, den wir festhalten wollen an diesem kwa sababu anaweza And that's kupata the uzima second wa point that we milele. want to keep in mind on this Feast of Pentecost. Gott ist Jambo la wahrhaftig, pili er ist tunataka kuweka na kufahamu kwa God siku is hii ya sikukuu ya truthful, Pentekoste. genuine, he is reliable. Mungu ni wa kweli na Er wird Mungu uns ni das mwaminifu. ewige Leben geben, das er uns versprochen hat. And he will give us the eternal life that he has promised to us. Er wird sein Werk Nimeona vollenden. katika Hawaerika wanaoishi, atatupa uzima wa milele Nichts kann ihn daran aliyotuahidi. hindern. And nothing Atamaliza can hinder kazi him. yake, Und wenn ich an Jesus Christus glaube und ihm nachfolge, erlange na ich hakuna das mtu ewige na Leben. hakuna When I kitu believe in kinachoweza Jesus kuizuia. Christ and when I follow him, I will reach eternal life. Gott ist die Wahrheit. Ikiwa nitamwamini Yesu Kristo na kumfuata, nitapata uzima wa milele. He Mungu sticks to ndiye his ukweli, Ja, die Wahrheit ist heute zu einem kwa sababu anafanya kile anachoahidi. Nowadays, truth has become a problem in the world. Ja gut, das war damals schon so. Ukweli leo umekuwa shida katika El Mundo ya leo. That case, when we just think of the times of Pilate, Sio jambo jipya, kwa sababu hata kwa Pilato ilitokea wakati huo. Jesus, Alut. Ja, was ist denn Wahrheit? and he Pilato said, alipomsikia Yesu Kristo, Und das ist heute lakini ukweli ni nini? viele Menschen. and that today, nowadays, is a problem for many people. Eine Realität. Na hii leo pia ni shida kwa wanadamu wengi. Reality, this one reality wird Ukweli, so ukweli huu unterschiedlich dargestellt und interpretiert. is illustrated in so many different ways. Das ist Wahnsinn. Ist eine Tatsache. inawakilishwa na kufasiriwa kwa njia tofauti sana. Und es gibt hunderte Weise, sie darzustellen und sie zu Fansi ni mimi in etot ni ya ajabu, ni ukweli mmoja, Illustrated and to understand it in a different way. lakini kuna mamia ya njia za kuiwakilisha na kutafsiri. verunsichert. Was ist denn Wahrheit? And so there are so many people now not knowing what is truth. Ja, und viele Menschen sind überzeugt, man sagt uns nicht die Wahrheit. Etwas ist da Na hii inawafanya wanadamu wengi kutokuwa salama, hawajui ukweli ni nini. Something is wrong here. Und das führt dazu, dass man sich dann bei denen informiert,
Na wanadamu wengi wanasema ni kwamba hawatufundishi ukweli, kuna kitu kilichofichwa nyuma yake. Kwa hivyo ikiwa hiyo inatuongoza kwa moja kupata habari na wale wanaotuambia kile tunachotaka kusikia. And with my limited experience, I can definitely say it's exactly the same thing everywhere. Wegen diesem Misstrauen, And because of this, Na ninaweza kuona hii ulimwenguni kote, na uzoefu wangu mdogo ni kama hii ulimwenguni kote. nur noch das hören, Kwa was sie sababu ya kutoaminiana huko. and because of this mistrust, people just want to hear what they want to hear, alles andere interessiert sie nicht mehr. and everything else is just taken. Wanadamu wanataka tu kusikia kile wanachotaka kusikia. And Hii ndiyo inaambatana na maoni yake. is Ila kitu kingine hakiwapendezi tena. fighting itself. Was ist Na hii inafanya jamii kuzidi kugawanyika. Bruder, Schwester? Das Evangelium Ukweli ni Jesu nini? Christi, das ist die Wahrheit. Ndugu na Brother, kaka, sister, the gospel of Jesus Christ is truth. Die war noch, das ist noch Injili ya immer die Yesu Wahrheit Kristo, gewesen, hiyo ndiyo die wird ukweli. ewig die Wahrheit bleiben. Das Evangelium Jesu Christi. That has always been the truth and will stay and remain being the truth. Daima imekuwa ukweli na itakuwa milele yote, ni Injili ya Yesu Kristo. Und das Geschehen in der Welt im Licht des Evangeliums. And we see the world Tunaona and what ulimwengu. happens, upon the world in the light of Jesus Christ, of the gospel. Na nini Wir kinatokea sehen el unsere mundo Mitmenschen katika mwanga wa im Licht des Injili? Evangeliums. Nuru We yake. see our neighbors, people around us in the light of the gospel. Wir sehen unser Leben Tunawaona watu wa im Licht wakati des wetu katika nuru ya Injili. Our own life in the light of the gospel. Wir sehen die Zukunft Tunaona unserer maisha und die yetu Zukunft chini der nuru Welt ya Injili. im Licht des Evangeliums. And we see our future and the future of the world in the light of the gospel. Lasst uns diesen dritten Punkt festhalten. And let us remember Kutoka this katika third Tikitsukung Tabel katika orodha ya Injili, tunaona mustakabali wetu, lakini pia mustakabali wa ulimwengu katika mwanga wa Injili. Diese Wahrheit. Wacha pia tuchukue na kunyakua hatua hii ya tatu. Unsere Entscheidungen, unser Kwetu Leben sisi nach Injili ni ukweli, dieser Wahrheit. point. na tunasimama na ukweli huu, According to this truth. na tunaelekeza maamuzi yetu na maisha yetu kulingana na ukweli huu. Auch über uns. The Holy Spirit Na Javi Guns Lactons the Beautiful Huges. Roho Mtakatifu pia anasema ukweli juu yetu wenyewe. now the thought may come up straight away. Oh, now it starts becoming Sasa inakuja wazo, mama yangu, sasa nini kitatokea? Jesus Christus. true that the Holy Spirit testifies Jesus Christ. Zeigt uns seine Herrlichkeit, seine Vollkommenheit. He shows us his Ndiyo, glory Roho and Mtakatifu his anashuhudia Yesu Aber ich Kristo. dann nicht ganz dumm und unehrlich bin. Anatufundisha utukufu wake na ukamilifu wake. And when I'm really honest and honest to myself, I realize, oh, I'm so far away from this. Na ikiwa mimi sio bubu kabisa na mimi ni mwaminifu kidogo kwangu, lazima nikubali kwamba bado niko mbali. Bado niko mbali na hii. Er macht uns klar, ohne Gnade Na ni kweli, Roho Mtakatifu anatufundisha makosa na makosa yetu wenyewe. er sagt uns aber auch, Anatueleza wazi kwamba ndiyo, neema haiwezi kuokolewa. der Heilige Geist zeigt uns, Lakini pia anatuambia tunawezaje kupata neema hii. ja, wir sind unvollkommen, du brauchst Gnade, so kannst du Gnade erlangen. Yes, we are imperfect. You are in need of grace, and this is the way how you can receive grace. Sisi si wakamilifu, unahitaji neema na kwa njia hii unaweza The Holy kuipata. Spirit also tells us Die Wahrheit über uns. the truth about Lakini ourselves, katika Roho Mtakatifu anatuambia pia the truth about you. ukweli juu yetu, Er sagt uns, Gott liebt dich. ukweli juu yako na Tells us wewe. God loves you. Genauso wie du bist heute. Er Anakuambia Mungu anakupenda. As you are today, He loves you. Der Sohn Gottes hat sein Leben für dich gegeben. The Son Kama of God ulivyo gave leo, His Mungu life for you. anakupenda. Gott liebt dich und wenn dich alle verwerfen und Mwana wa Mungu ametoa maisha yake kwa ajili God yako. loves you even when others accuse you. hör nicht auf sie, hör auf Gott. Mungu Er anakupenda, liebt na dich. hata kama kila mtu anakukataa na kukuhukumu, anakupenda. Loves you. Das ist die Wahrheit. Usiwasikilize, sikiliza kwa heri. Von Gott Anakupenda. geliebtes Gotteskind. You are a child of God, loved by God. Der Heilige Geist sagt uns die Wahrheit. The Holy Spirit tells us the truth.
Der Heilige Geist sagt uns auch, was Na wir Roho machen, Mtakatifu nicht nur, was wir anatuambia machen ukweli. sollen, aber auch, was wir machen können. The Holy Spirit does not only tell us what we should be doing, but he tells us what we can do. Vor einigen Wochen war ich im Gespräch mit einer Roho Mtakatifu sio tu anatuambia kile tunachopaswa kufanya, bali pia kile tunachoweza kufanya. Sag uns doch, Wiki chache zilizopita nilikuwa kwenye mazungumzo na vijana wengine. die Gott mir gegeben hat. And one sister asked Lama Jos Sako Hisa Konlisten serikali na kanuni. that God gave. Entikot Muge Gigim na dada aliniambia, Aposta Elmeya, ninawezaje kuwatambua? Ambua zawadi ambazo Mungu amenipa. Then it is clearly recognizable. Yes, Kweli God kwa gave kawaida, this. ikiwa moja inaweza kuimba vizuri sana. Das offenbar nicht so klar. With regards to myself, I don't think that's so clear. Aber ich habe dann der Jugend gesagt, das ist eigentlich ganz einfach. And I told the youth, that's quite simple. Mach doch einfach, was Gott von dir verlangt. Just to do what God expects from you. Gott sagt dir die Wahrheit. God tells you the truth. Und wenn du Fanya das kile machst, ambacho was Gott Mungu von dir anataka verlangt, kutoka dann kwako. wirst du entdecken, Mungu wie viele anakuambia Gaben du ukweli. hast, und du wirst entdecken, das kann ich ja tun, was Gott von mir verlangt. And when you do what God is expecting from you, then suddenly you start realizing how many things you can do. And then you Na can ikiwa do them utafanya kile ambacho Mungu anakuomba, basi utagundua kile unachoweza kufanya, mambo mengi, na unaweza kugundua Ach, lieber Gott, ich kwamba kann kile gut Mungu singen. Wie kann ich anakuomba dir dienen? unaweza kufanya. when I just turn up Kwa and hivyo tell God, uhusiano na Mungu "Sing so uko nicely. sawa. How can I serve you?" Dann bestimme ich den Dienst. Then I start telling him what needs to be done. Aber wenn ich zu Gott komme und sage, Gott, was erwartest du von mir? And when I come to God and say and ask him, God, what do you expect from me? Und er sagt mir, ich habe es dir im letzten Gottesdienst gesagt. And he tells me, well, I told you in the last service, Mach das. do this. Und dann wirst du merken, Kutoka ich B, kann es uwanja wa machen. Du USA. wirst Gaben entdecken, Waliweka na in kisha denen du ananiambia, nilikuambia katika huduma ya kimungu mwaka jana, Can do it, and then you fanya start hivyo. exploring gifts and talents that you have that you can work with. Kisha utagundua kile ninachoweza kufanya, na utagundua zawadi ndani yako ambazo hata hukujua ulikuwa nazo. To new apostolic teaching. dass Gott uns den Spiegel zeigt. Najua der kwamba Predigt. hii ni mafundisho Und er mapya sagt, ya es ist kitume. mal da rein. Azamani Shows us the mirror during a divine service and expects us to look into this mirror. Aber das trifft immer noch zu. It's still valid. Liebe Geschwister, Gott hilft uns, uns selbst zu erkennen. Dear brothers and sisters, God helps us to recognize ourselves. Aber das macht er vornehmlich durch das Gepredigt. Godhil selfie ya kanuni. Ndugu na dada, Mungu hutusaidia kujitambua, That is preached. Das wollen wir annehmen We want to na anafanya hivyo kimsingi kupitia neno la kuhubiri. and act Tunataka accordingly. kukubali na kutenda ipasavyo. When I was in the sacristy before the start of the und das service, ist ja in aller Welt meistens der Fall. Kabla ya hapo, nilikuwa kwenye chumba cha wizara. case almost all over the world. Im Ämterzimmer ist ja vielerorts Na ulimwenguni kote ni wengi, ndivyo ilivyo. In the sacristy, in many locations, there is a picture, a photo from me. Kuna katika maeneo mengi picha yangu ukutani. ordiniert worden. So from 12 years ago when I was ordained. Und daneben ist meistens ein Spiegel. And next to it, most often there is a mirror. Die Brüder helfen mir wahrzunehmen, die Zeit ist vergangen. The brothers are very helpful Wapendwa, in showing to me, well, time has passed. ndugu wananifundisha kuwa wakati umepita. Angucke, My dear brothers and sisters, you understand what I mean when I now look at this photo. da sehe ich nur ungefähr jung aus. Ndugu na dada, je, mnanielewa nikiona picha hiyo ukutani? Das ist nicht die Realität. Bado ninaonekana mchanga zaidi au chini huko, That's not how I am. lakini sio ukweli, Gott zeigt uns ein Spiegel, wie du heute bist. sio jinsi Shows us a nilivyo. mirror as you are today. Er sagt uns die Wahrheit über uns in der Predigt. Mungu anakuonyesha picha kwenye kioo kama ulivyo leo. Through the preaching in the divine service. Anatuambia ukweli juu yetu wenyewe katika And I say mahubiri. this for the umpteenth time. Wir wollen doch bemüht sein, die Predigt in die Tat Na nasema hii 1010 ya We want wakati. to endeavor to putting what we are preached into practice. Tunataka kufanya juhudi za kuweka mahubiri katika vitendo. About us.
Der Heilige Geist will uns aushelfen, wahrhaftig zu werden. The Holy Spirit wants to help us to become genuine and truthful, Und ein wahrhaftiger Jünger Christi zu werden. to become a true disciple of Jesus Kutoka Christ. kwa Javi kwamba Galati Dog Souls help mpata Roho Mtakatifu chini pia anataka tuwe wa kweli na mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu ni mkweli Manches Versprechen gegeben. na ya kuaminika na anatimiza ahadi zake. Wir entsagen dem Bösen. Je, kuna ahadi nyingi ambazo tayari tumetoa kwa Mungu? Wir wollen Abdicate aus from Evil. the Je, tunamkataa shetani uovu? Und wir wollen Jesu Christi im Glauben und im Gehorsam nachfolgen. And we want to follow Jesus Christ in obedience and in believing in him. So, Video moroni Yesu Kristo na tunataka kumfuata Yesu Kristo kwa utii, kwa imani. Sure that our yes remains a yes. Ja zu Gott, Nein zum Übel. Yes to God and no to evil. Lasst uns wahrhaftige Nachfolger Christi sein und bleiben. Ndiyo, kwa heri kwa yule mwovu. Followers of Jesus Christ and remain such followers. Hebu tuwe wafuasi wa Kristo kwa kweli na tutoe hivyo. Energie, sich Vipimo, in irgendeiner Weise darzustellen. People Umti ya nowadays nishati. use so much time to actually show up themselves. Damit die Menschen sie so Je, sehen, kuna wie nguvu sie nyingi waren. leo ambazo wanaume hutumia kujiwakilisha wenyewe. See them in the way they want to be seen. Ihr wisst ja, ich habe echt ein Problem damit. And as you see, Ili wanaume waweze kuwaona kama wanavyotaka waonekane. Sich darzustellen. Ich möchte, dass man mich so sieht. Mnajua kuwa nina shida na hii. and energy just by trying to be seen in the way we want to be seen. Die Bibel hat einen Ausdruck. Wanatumia nguvu nyingi kujiwakilisha, nataka wanione hivi au vile. Die Leute wollen den Menschen gefallen. People want to please people. Von ihnen wahrgenommen zu werden. Wanaume wanataka kupendwa na wanaume. They want to be respected by them. They want to be adored by them. Der wahrhaftige Christ ist Wanataka kutambuliwa na wengine, kuheshimiwa, kupongezwa. Christian strives to please God. Mkristo wa kweli die Zeit aus, die ihm gegeben ist. He makes use of the time that is given. anajitahidi kumpendeza Mungu. Die Energie, die er von Gott empfangen hat, The strength and the energy that he has received Anatumia from God wakati aliowapa, in das Ebenbild nguvu na Jesu nguvu Christi ambazo nimepokea hineinzuwachsen. kutoka kwa grow Mungu. into the image of Jesus Christ. Er will vor allem Gott gefallen. First of all, Ili he wants kuweza to please kukua God. katika sura na mfano wa Yesu Kristo. Wahrhaftiger Nachfolger Jesu Christi sein. He wants to Anataka be a true kumpendeza follower Mungu of kuliko Jesus vitu Christ. vyote. Liebe Geschwister, das ist der letzte Punkt, den wir festhalten wollen an diesem Pfingstfest. Anataka Dear kuwa brothers and mfuasi wa sisters, kweli this is wa the Yesu last point Kristo. that we want to remember this feast of Pentecost. Wir wollen wahrhaftige Na Nachfolger. hii ndiyo hatua ya mwisho ambayo tunataka kushikilia na kufahamu kwa siku hii ya Pentekoste. Der Heilige Geist hilft uns, uns Tunataka selbst zu kuwa erkennen wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Helps us to recognize ourselves und hilft uns, uns zu ändern. and helps us to Roho change. Mtakatifu hutusaidia kujitambua. He wants to transform us Inatusaidia kuweza kubadilika Ähnlicher zu werden. to ili become tuweze more and more kujibadilisha. like Jesus Christ. Das ist das Wirken des Heiligen Geistes. That is the activity of the Kuwa Holy kama Spirit. Kristo zaidi kila siku. Wahrheit über Gott, He Hii tells ni us kazi the ya truth Roho about God, Mtakatifu. über die Mitmenschen, about our neighbors, über die Zukunft Anatuambia ukweli juu ya Mungu. über uns. and about ourselves. Amen. Kuhusu wanadamu, majirani zetu, siku zijazo na juu yetu wenyewe. Predigtteil dieses Gottesdienstes kurz unterbrechen. Ndugu wapendwa, Here at this point, I need to interrupt the preaching of this divine service. Ich gucke so dann und dann in den Spiegel I look into the mirror now and then, und dann das braucht man nicht zu ninatazama sagen, kwenye kioo. der Mann wird älter. and I must not underline this. One sees the man is also getting older. Bin letzten September Ninaona kwamba mtu huyo anazeeka na kuzeeka ninapojiona. 65. und habe mir vorgenommen, jetzt nächstes Jahr am Pfingsten 26 Nilitimiza miaka 65 Septemba iliyopita. Go into retirement next year, in the year 2026 on Pentecost. und es ist also an der Zeit, jetzt ein Jahr vorher schon meinen Na nimetaka vizuri, nimejiahidi mwenyewe au kuweza kwenda mapumziko mwaka ujao. Tell you about my success. Tiwa Pentekoste. und ihr könnt euch vorstellen, das ist jetzt nicht so eine einfache Sache. And Kwa hivyo nataka pia kuamua ni nani anayefuata, mrithi wangu ni nani. Gerungen, Na unafikiri kwamba hii haipaswi kuwa rahisi sana. with God. Nimeomba sana mir den Mann zeigt, na hata nimelazimika kujitahidi katika maombi. zu werden.
that he may show to me the one who is elected to become our chief apostle. Und ich weiß, dass viele Apostel und viele Geschwister das ili Mungu anifundishe ni nani amemchagua kuwa mtume mkuu And I wetu know wa that baadaye. many apostles and many brothers and sisters also told God exactly the same thing, and that Na they najua also kwamba prayed. ndugu wengi na mitume wengi pia Geschwister, Gott hat dieses Gebet erhört. And wamemwambia dear Mungu na brothers and kuiba. sisters, God has heard this prayer. Und heute kann Na ich ndugu na mit dada wapendwa, absoluter mitume Sicherheit wapendwa, und Gewissheit, Mungu Today I amesikia can sala announce hii with absolute certainty. wen Gott erwählt hat, unser nächster Stammapostel zu werden. There's na God ninaweza selected kutoa to na become kutangaza our leo next kwa chief uhakikisho apostle. kamili na ujasiri, Helga Mutschloch aus Nordostdeutschland. yule ambaye Mungu amemchagua kuwa mtume wetu mkuu anayefuata. From northeastern Germany. Ich werde ihn heute als Helfer ernennen. Today, Na huyu ni mtume wa will be wilaya Helgue Mutschler kutoka kaskazini mwa Ujerumani. Und wenn der Herr nicht vorher gekommen ist und ich noch am Leben bin, and when the Lord has not come by then, Samahani, jumuiya ya ugunduzi. Jahren Pfingsten, Na ikiwa Bwana hakuja kwanza, bado niko hai. Apostel ordinieren. and next year, Pentecost, he will be ordained chief apostle in Cape Town in South Africa. Kann uns jetzt Huko Cape Town wakati wa Pentekoste mwaka ujao atatawazwa kama mtume mkuu. Mutschler spricht Anaweza kututumikia sasa. District Apostle Helper Mutschler speaks German, English and French. heute wird er auf Deutsch dienen. Historia Kiingereza, Francis, mtume wa wilaya msaidizi Mutschler. Anazungumza Kijerumani, Kiingereza na Kifaransa. Leo utatutumikia kwa Kijerumani. Man jetzt, Na unaweza kufikiria jinsi anavyohisi leo. Dear brothers and sisters, if now all brothers and sisters globally Lakini ndugu na dada duniani Stoßgebet kote, zu Gott schicken send a sincere prayer to God und einfach dem lieben Gott sagt, hilf ihm, and tell God, help him, kann ich ikiwa glauben, kila dass mmoja dieses wetu Gebet atatuma sala then kidogo I kwa can Mungu, believe that na this tunasema tu wir msaidie, werden es sehen und wir werden es erleben. he will experience it. ninaweza and we will kuamini kwamba experience it as sala well. hii itakuwa na athari yake. Ask the choir, please. Sisi tutaishi na ataiona. Tafadhali kwaya. Liebe Brüder und Schwestern, liebe Gäste und Freunde, Dear brothers and sisters, dear guests and friends, genau Wapendwa ndugu na dada, geht es, that's exactly wageni wapendwa na marafiki, dass wir auf der hiyo ndiyo ganzen hasa Erde inahusu. gemeinsam dem Herrn Lob und Preis entgegensingen. that all around the world we praise God and sing to him. Ich möchte die Worte zu mir Ulimwenguni selber kote ganz tunamwabudu na Es ist kumpenda Mungu ulimwenguni kote. I just want to be brief around myself. It is Pentecost, and that's Nataka what is kusema important. kitu kifupi sana. Leo ni Es ist Pentekoste, der Ruf Gottes, ni juu ya hilo. Calling of God. Sitaki kuzungumza sana juu yangu mwenyewe. wo ich ganz fest. Huu ni wito wa Mungu, Trust in this fully, Und ich freue mich wirklich, and na nina imani kamili na hilo, dass na ich nimefurahi an der Seite des sana Stammapostels mit euch allen auf der ganzen Erde den Weg des Glaubens gehen darf. that together with the chief apostle and together with all of you, I can kwamba go naweza this path of faith. Bis unser Herr Jesus kutembea Christus. kwenye njia pamoja na mtume wetu mkuu na pamoja na ninyi nyote. Ich werde für euch alle beten. I will pray for you all, Darf ich diese kleine Bitte äußern? and may I just ask you and mention one plea that I have. Bitte betet. Na ninaweza kutoa ombi ndogo. Es ist ein großartiger Gottesdienst. This is Tafadhali niombee great pia. divine service. Gott sei Dank öffnet er, unser Na großer huduma nzuri ya kimungu. Geist, uns die Augen. Thanks to God, our God, Asante wema. opens our eyes. Er öffnet uns die Augen für die Kupitia Roho Mtakatifu macho yetu yanafunguliwa. Wahrheit. Und Gott sei Dank gibt es Wahrheit. And I'm so happy and Anafungua thanks macho God yetu kwa there ukweli. is truth. Na asante Mungu, kuna ukweli. Welt, in der die Lüge überbordend ist. In a world where lies are present more and more, Dürfen wir ganz sicher auf diesem Grund Katika ulimwengu ambao uongo unazidi Jesus kuwepo, Christus und um die Wahrheit wissen. and we can stand safely on this cornerstone
Jesus Christ, and then we know the truth. Ich möchte nur ein paar Punkte herausgreifen von denen, die der Stammapostel gesagt hat. I just want to mention the one or the other point. Nataka kutoa that pointi the apostle chache mentioned. Gott kwamba mtume mkuu alitaja öffnet dir und öffnet mir die Augen für sich selbst. God, Mungu Holy Spirit, Roho Mtakatifu opens, our eyes, yours and mine eyes, for inafungua macho yetu sisi wenyewe. Ganz schwierige Lebensverhältnisse im Moment. maybe you are finding yourself in very difficult, stressful situations. Und du schreist vielleicht Labda in una deiner hali ngumu Verzweiflung, sana kwa sasa. wo Gott bist du? And you cry in your distress and ask God, where are you? Und Na labda wer katika Gott shaka bist yako du unalia, eigentlich? Mungu wapi? Who are you, God? Abi. Who are you? Und Gott antwortet tief in dein Herz hinein. Na wewe ni nani, Mungu? Wewe ni nani? Deeply into your heart, Ich bin die Liebe. I am love. Und er gibt dir die Antwort, die er Mose gegeben hat. And he answers in the same way as he answered Moses. Na anawapa jibu alilompa Musa. Wer ich bin. I am the one who Moses, Ich bin unverrückbar in meiner mimi ni Liebe, nani? in meiner Treue zu dir. I won't change. I will never change in my truthfulness and faithfulness and love to you. Und man kann den Namen sibadiliki katika upendo wangu na katika uwanja wangu kwako. ganz einfach übersetzen. And we can translate the name that God gave to Moses in a very simple way. Na jina ambalo Mungu alimpa Musa linaweza kutafsiriwa kwa urahisi sana. God tells you, I'm here. I'm with you. Das ist die Wahrheit. Mungu anakuambia niko hapa, niko pamoja nawe. Uns, dir und mir, die Huo Augen ndio über uns ukweli. selbst. And God opens you and me, our eyes about ourselves. Ich habe mich so gefreut, dass der Stammapostel das betont hat. I was so happy when the chief apostle stressed that. Die Wahrheit über dich selbst ist, Nimefurahishwa sana na msisitizo ambao mtume mkuu ametoa. geliebt von Gott. Ukweli juu yako mwenyewe ni Gott sagt das in all deine Selbstzweifel hinein. And God inasema tells nini you this unapendwa na when Mungu. you are finding yourselves in self-doubt. Mungu Manche anakuambia unter uns fragen sich, warum gibt es mich überhaupt? And the one or the other amongst licha ya us nini, asks licha ya themselves, wakati unajitilia shaka. Was ist der Sinn dessen, dass ich Je, überhaupt wakati geboren mwingine tunajiuliza swali, na kwa nini nipo? born. Ninafanya nini bin? hapa? Dessen, dass du geboren bist, ist Nini maana ya ukweli kwamba alizaliwa? schon immer ewig mit dir leben wollte. The reason behind you having Maana been ya born kuzaliwa kwako ni kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakupenda. for all eternity. Na Mungu amekuwa akitaka kuishi nawe kila wakati. Gottes bist du wertvoller als alles Gold und alle Schätze auf dieser Erde. In the eyes of God, you are more valuable than all gold and all treasures of this earth. Du bist wer in den Augen Gottes. Machoni pa Mungu, wewe ni wa thamani zaidi kuliko dhahabu na hazina zote zilizopo ulimwenguni. Weißt du noch, wie schön du in den Augen Na wewe ni mtu machoni pa Mungu. Mungu anakupenda. Beautiful you are in the eyes of God. Das ist die Wahrheit über dich. That is the truth about you. Je, bado unajua jinsi ulivyo mrembo machoni pa Mungu? Also opens our eyes Huo ndio to ukweli another. kuhusu it. Und der Heilige Geist sagt uns, du hast nicht das Recht, deinen Nächsten herab. Mungu anafungua macho yetu ili tuweze kuona majirani zetu, Right to Na ya- reproach our neighbors for their imperfection. na Roho Mtakatifu anatuambia kwamba huna haki ya kumdharau jirani yako. The Holy Spirit tells us you haven't got the right to make differences. Dein Nächster ist ein Geschöpf Gottes. Je, Roho Mtakatifu anatuambia, je, huna haki ya kutofautisha? Jirani yako pia ni uumbaji wa Mungu. Pfingsten, der Geburtstag der Kirche. Pentecost is the birthday of the church. Vitu vya Theakebult, Pentekoste, babylonischen Sprache. kuzaliwa kwa kanisa, End of the distorted that we find the linguistic confusion of ni mwisho wa machafuko ya Ich war Babeli. sehr beeindruckt, als wir das in der Bibellesung hörten. I was very impressed when we heard this in the Bible reading. Die waren alle erstaunt. Da redet ja jemand Anavutiwa sana in tunapomsikia katika usomaji wa Biblia. They were all amazed. Somebody is speaking to me in my mother tongue. Je, kila mtu alipigwa na butwaa? Kuna mtu anayezungumza nami kwa lugha yangu, kwangu na lugha yangu ya mama. Pentecost is the Walishangaa. start of coming together. Dingstin, Beijing hii ni Pentekoste yako zaidi. An Pfingsten Pia ni ist mwanzo. sehr klar, wie
ya ile ya kuungana tena na amani. Nächste und jeder Nächster ist. And on Pentecost, we start realizing how valuable everyone is, my neighbor. Und das ist Na wakati wa unsere Pentekoste Aufgabe, pia tuko wazi sana juu ya jinsi kila jirani alivyo wa thamani, And that it is na our kila task mmoja, to kila speak to mtu, our neighbor, na ni their kazi yetu neighbor, in their language. und das ist kuzungumza na jirani yetu kwa lugha yao wenyewe. so leicht. And in a way, that is so simple. Denn Pfingsten ist der Beginn der Sprache des Herzens. Kwa hivyo niligundua kuwa sina menzo, na ndani kabisa hilo ni jambo rahisi sana, rahisi Wir sind sana, heute auch aufgerufen, kwa sababu mit Pentekoste ni jedem mwanzo wa lugha ya moyo. zu beginnen, die Sprache des Herzens zu sprechen. And today Leo we are pia called tumeitwa to speak with everyone in the language of our kwanza heart kuzungumza lugha ya moyo na kila Jedem moja, zu sagen, du bist geliebt and tell each and everyone you are loved. und zu beginnen, Frieden zu stiften. And to na pia start kuwaambia wengine unapendwa pia, peace. Und dazu beizutragen, na anza kuunda amani, Contribute to dass wir in einer gespaltenen Welt, that in a na divided kuchangia world, wir selbst an unserem Platz, our place where we are placed, durch die Kraft des Heiligen Geistes, through the strength kwamba and katika power of ulimwengu the Holy Spirit, uliogawanyika, kwamba tuko mahali petu can do good. kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tufanye mema na tulete amani. Sie, Fireworks. Fireworks, beten wir. Ndiyo, sanduku linashindwa. So, vielleicht können wir noch eine Stimme aus Kongo hören. Bezirksapostel Deppner ist unter uns aus Kuomba Kinshasa. kuna matokeo yake inasaidia. Tunaweza kusikiliza pia moja. Und wir konnten gemeinsam 2 Strophen aus dem Lied 261 Sauti ya Kongo, mtume mkali Debnade yuko hapa. My dear brothers and sisters in Christ, dear friends, Meine herzlich geliebten Geschwister in Jesu Christi und liebe Freunde. we long on this Ndugu na dada wapendwa katika Kristo, marafiki wapendwa, An diesem festlichen Tag lieben wir es, dass wir weitermachen können mit unseren Gebeten unserem himmlischen Vater gegenüber. Many years ago, as a child, I remember in my grandmother's house there was a leo tunaendelea siku hii ya Pentekoste ili kuendelea kumsifu Baba yetu wa mbinguni. Da war ich im Haus meiner Großmutter und da wurde gesagt, Wakati mjomba alikuwa bado mtoto, bibi yangu pia aliniita. Wer kommt irgendwo ein Lichtlein her? when you think there is no way out, a light is coming from somewhere. What our Heavenly Father sent on the day of Pentecost was not a small light. Was unser Unapofikiria himmlischer kuwa Vater huwezi an tena Pfingsten kuendelea au ausgesendet kwamba hat, wakati das hakuna war njia ya ein kutoka, Licht. basi mwanga kidogo utatoka mahali fulani. Und wenn Na wir kile an ambacho all das mtume denken, mkuu da alitupa leo siku ya Pentekoste sio nuru ndogo. Feuerzungen waren zu sehen, But compared to Kulikuwa na moto kweli hapo. perhaps a small light, aber im Vergleich zur ganzen Chumba Welt kilikuwa kikisonga, ein kleines Licht. but we were able to see what power that had inside of it that would just continue and grow and act. lakini ikilinganishwa na ulimwengu wote, ndiyo labda ilikuwa mwanga mdogo. Weil es bis heute wirkt. Hakuna zaidi. Shines in your heart and my heart. Und es leuchtet in dein Herz und in mein And Herz. certainly we heard it this morning in the voice of a Holy Spirit. Tunataka pia kuona jinsi nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyokuwa leo ndani ya mioyo yetu na mioyo yangu. Our chief apostle said that inner voice, the light that shows us the truth of ourselves, Und unser Mtume Stammapostel wetu betet, mkuu dass alisema, dieser Geist in kile uns die Wahrheit zeigt. tunaweza kuona. so loud. Wenn die Welt so laut ist, This voice is soft. It doesn't give any Kupitia Roho condemnation. Mtakatifu, ukweli unatufundisha na hiyo inaturuhusu. sehr angenehm und Na leicht, ulimwengu und ni verurteilt uns nicht. But out of love wants to promote a change in you and for me. Und aus dieser Liebe heraus möchte diese Stimme kelele. Basi sauti hii ni nzuri sana, ya kupendeza sana na haituhukumu. Voice that says within ourselves, how could you be so Na stupid? kupitia upendo huu pia unataka kuwe na mabadiliko ndani yetu. The Holy Spirit brings light and hope. und es zieht diese Stimme. Sio wavulana wengine, na wakati sauti inatuambia unawezaje kuwa bubu sana. Dumm kannst du sein. Es ist die Stimme des Heiligen Geistes, die in Liebe wirkt. The Apostle Paul gave the recommendation, work out your salvation with fear Und der Apostel Paulus empfahl uns, arbeite an deinem Heil mit Furcht and trembling. und Zittern. Lazima tuipate kwa bidii. In French too, it's not a,
wokovu wako, na pia Und im Englischen oder auch im Französischen hakuna kinachotetemeka. Zittern immer Ni mit wakati mmoja ina kama Lately I saw a different translation, and I think it's good. Und erst kürzlich habe ich eine andere Übersetzung gesehen. Und wakati ich mmoja inatetemeka, hiyo pia inahusishwa na hofu na hofu. glaube, Gottesfurcht And profound respect. und Na hivi karibuni nilisikia mapokeo tofauti kidogo ambayo nimependa kumcha Mungu. God has for you and for Je, kweli ni heshima für kubwa. die Liebe und Achtung für die Liebe, die Gott für dich und für mich hat. and I want to work the salvation Kuhusu of my neno la brother, upendo, my sister, ujumbe ambao Mungu anao even kwangu. though he might be different from me. Und ich möchte daran arbeiten, dass ich wirklich tiefen Respekt habe für das Heil meines Nächsten, selbst wenn er ganz unterschiedlich ist. Then we use this light for ourselves and for others. Und dann nutzen wir dieses Licht für uns und für andere. And it's a joy. We were speaking lately with the young people too. Und erst vor kurzem haben Kwa wir sababu mit tunataka Jugendlichen kusikia gesprochen. nuru kwetu wenyewe na kuitumia kwa ajili yetu wenyewe na pia kwa wengine. Disqualified. Pia hivi majuzi nilizungumza na mtu mchanga Nicht qualifiziert zu sein. na wana dhana ya See it in kuwa the game, maybe the goal is imekataliwa. disqualified, the player is disqualified, a team. Wir sehen das bei einem Sportereignis, bei einem Spiel. Vielleicht ist das Ziel nicht anerkannt oder das Team ist Je, disqualifiziert unaiona worden. pia kwenye mchezo wakati kuna mechi No more hope. labda ya Da ist keine Hoffnung. dhahabu haijastahiki, His whole life is destroyed. Und manches Mal ist es sogar so, dass das Leben eines na kisha Athleten kila kitu komplett kinaharibiwa na hakuna With our tumaini Heavenly tena. Father, with God, we are not disqualified. Bei unserem himmlischen Vater sind wir nicht disqualifiziert. Even if I didn't always tell the truth. Selbst wenn ich nicht immer die Wahrheit erzählt und berichtet And habe. always kept my promises. Und selbst wenn ich es nicht geschafft habe, meine Versprechen immer zu erfüllen. With the world that the devil wants to say, you're Na wakati sijaweza kutimiza ahadi zangu, Die Welt und der Teufel selbst sagen, ey, jetzt bist du disqualifiziert. my heavenly Father still loves me. Mein kwa himmlischer hiyo Vater wakati liebt ulimwengu mich na yule mwovu wanasema wewe huna sifa, Baba wa mbinguni bado ananipenda. Juu Ja, liebe Geschwister, Pfingsten, Fest des Heiligen Geistes. My dear brothers and sisters, Pentecost, the feast of the Holy Spirit. Auch heute wieder können wir erleben, wie wirksam der Heilige Geist ist. ndugu wapendwa, Again, Pentekoste, today we sikukuu can ya experience how Pentekoste, active the Holy Spirit is. sikukuu ya Roho Mtakatifu. We hear the word of God. Und ich hoffe, es ist so manchem gegangen wie mir. Ach, ich habe gedacht, der liebe Gott spricht zu dir. And I hope that the one or the other may have felt, yes, God speaks with me. Der Heilige Geist ist so wirksam in der Feier des Heiligen Abendmahles, The Holy Spirit is active through the celebration of Holy Communion. damit wir nicht nur Brot und Wein empfangen, sondern auch Leib und Blut Roho Christi. Mtakatifu So that pia we anadhihirika not only katika receive sakramenti. wine, but also the body and blood of Jesus Christ. Natürlich, als ich mich für Pfingsten vorbereitet habe, habe ich mal wieder einen Katechismus Ili gelesen. tuweze kupokea sio mkate na divai tu, bali pia mwili na damu ya Yesu Kristo. I read something in the catechism. Kann ich nur empfehlen, ist eigentlich gar nicht schlecht, das Ding. And Kwa I maandalizi recommend nimesoma this, tena it's not katekisimu. bad. Und da steht auch, Ninaweza dass der Heilige kuipendekeza, Geist hii bei sio der mbaya Feier des hata Heiligen kidogo. Abendmahles, Jesu Christi vergegenwärtigt. And there we can read that the Holy Na pia Spirit, imeandikwa through kwamba the Roho celebration Mtakatifu of katika maadhimisho ya is sakramenti. actually, putting, Nini pia, Jesus Christ samahani, in existence. Der Heilige Geist vergegenwärtigt das Opfer Jesu Christi. He actually makes the sacrifice of Jesus Christ present. Und mein erster Gedanke war, ach, das ist wieder so eine theologische Sache, das versteht ja kein Mensch. And my first thought was, oh, that sounds so theological, no human being understands that. Aber dann steht geschrieben, er vergegenwärtigt wazo la kwanza ni nzuri, hii ni kitu cha kitheolojia, hakuna mtu atakayeelewa. und der Wiederkommen. Lakini basi But then we imeandikwa, can read there that the Holy Spirit is actually making present Jesus Christ. as Yesu the one Kristo who ndiye was, aliyesulubiwa, aliyefufuka sacrificed na yule himself, anayekuja risen tena. from the dead, Na and Roho who Mtakatifu will anatukumbusha return. hili. Und das hat mich sehr angesprochen. And I was touched by this. Bruder, Schwester, bei der Feier des Heiligen Abendmahles heute Morgen, Na hii imenigusa. Brother and sister, when we celebrate Holy Communion this morning, Katika maadhimisho ya sakramenti ya asubuhi ya leo, den Gekreuzigten gegenwärtig. The Holy Spirit actually shows us and makes present the one who sacrificed himself, who was crucified. Gott ist ja über die Zeit, für den gibt es ja die Zeit nicht. For God, there is no time.
Und ich interpretiere das so, And I understand it in such a way. der Gekreuzigte ist jetzt Mungu alikuwa juu ya nyakati, kwake hakuna nyakati, na tafsiri yangu ni hii: er schaut dich an, dich und dich, yeye aliyesulubiwa yuko Looks at kati you yetu. and you and looks at everyone. schaut unser Herz an, He looks into our hearts, unser Leben, our life, unsere Stärke, unsere Schwäche our strengths, our weaknesses. und sagt Ubatizo unakuangalia wewe na wewe na wewe, na kila mmoja wetu anaangalia mioyo yetu, tunaangalia maisha yetu, ich dich liebe. nguvu zetu na udhaifu mwingine, Geschehen ist weit weg zurück in der Vergangenheit. na inakuambia kwa ajili yako, leo nitakufa sasa kwa sababu nakupenda. Sio tu kitu ambacho kilitokea muda mrefu uliopita hapo awali. And everyone Und der schon 10 Jahre nicht mehr im Gottesdienst war. Inakutazama kila mmoja. hasn't gone to services since 10 years. Und diejenigen, die jetzt vielleicht was ganz Schlimmes gemacht haben. Or the others who Pia kwa wale ambao labda miaka 10 iliyopita hawakuja kwenye huduma ya divai, Für dich au labda wengine ambao wamefanya jambo zito sana. crucified one is present and tells us, I go to the cross now for you. weil ich dich liebe. Yule aliyesulubiwa anasema, leo nitawaacha wanisulubishe Lohnt sich darüber nach. wewe kwa ajili yako, kwa sababu nakupenda. Der Auferstandene ist gegenwärtig. The risen one Je, is hii present. inafaa kufikiria Dort die Jünger kidogo. waren in totaler Panik. Der Herr ist Aliyefufuka gestorben. pia yupo. Let's think of the disciples. They panicked. The Lord died. Und jetzt Wanafunzi steht er vor walikuwa na Now hofu. he stands in front of them. ihnen. Friede sei mit euch, keine Angst, ich habe den Tod überwunden. Bwana Now he amekufa tells na them, sasa "Peace yuko be with mbele you. yao. Don't be fearful. I've overcome death." Amani iwe nawe, usiogope, nimeshinda kifo. In this crazy world in which we live today, In deinem Leben in your life, steht jetzt Christus, der Auferstandene, vor dir. Jesus Ni ulimwengu wa Christ, the wazimu risen one, ambao stands tunaishi in front leo of katika you. maisha Mach yako. dir keine Sorge, ich habe das alles überwunden. And he tells you, don't worry, I have overcome all of that. Na anakuambia, usijali, nimeshinda kila I kitu. determine what the future holds. Und der Wiederkommende, Ninaamua siku And the zijazo. one who will return, he's present. der Heilige Geist sagt uns, seine Wiederkunft ist so sicher, als stünde er schon hier. And the Holy Spirit Na pia tells kuna us yule his anayelipiza, return is yule so anayekuja sure, tena, Roho as if he Mtakatifu was standing here anakuambia. already. Das möchte der Heilige Geist in dein und in mein Herz schreiben heute Morgen. And that's what the Holy Kurudi Spirit ni wants to salama, write kana into kwamba your tayari and iko mine hapa, kana heart. kwamba So tayari iko Heiliges hapa. Abendmahl feiern. when we Hivi celebrate ndivyo Holy Roho Communion, Mtakatifu anataka kuandika moyoni mwako na moyoni mwangu. I love you in Tunasherehekea such a way that I sakramenti died for lini? you. Hab keine Angst. Ich hab die Ninakupenda Welt sana überwunden. hivi Don't kwamba be ninakufa afraid, kwa I have ajili overcome the yako. world. Ich bestimme deine Zukunft. Nicht die Usiogope, I nimeushinda determine ulimwengu. your future, not the world. Welt. Ich komme wieder, das ist so Ninaamua sicher, maisha als yako wäre ya ich schon baadaye, I sio will come ulimwengu. again, and that's so sure as if I am here already. I would be here already. Zur Vorbereitung auf die Feier des Heiligen Abendmahles singen wir zusammen. Ninakuja tena na ni salama, kana kwamba tayari ilikuwa, kana kwamba tayari imetokea. In preparation for the celebration of Holy Communion, we sing. Der Heilige Geist sagt uns und offenbart uns das wahre Wesen Gottes. The Holy Spirit tells us and Bila reveals shaka. to us the true nature of God. Weil Gott die Wengine Welt wanatuambia na kutuonyesha kiini cha kweli cha Mungu. eingeborenen Sohn Asili Because God has loved the world, He sent His Son, auf das alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden. so that nobody kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, alimtuma mwanawe wa Das pekee, ewige Leben haben. that ili mtu yeyote asiwe na mtu isipokuwa wote wanaomwamini wanaweza kuokolewa. Diese Liebe Gottes, sie hat sich gezeigt, indem Lakini Jesus wao pia Christus wanaweza gesandt kurithi uzima wa This love milele. of God has shown itself by Him sending Jesus Christ. Und in der Kirche Jesu Christi ist es der Heilige Geist, der ermuntert. Upendo lasst huu wa euch Mungu alle pia umedhihirishwa versöhnen wakati mit Gott. Mungu alimtuma In the church, mwanawe. it is the Holy Spirit who encourages us to be reconciled with God. Wir lesen im 1. Timotheus Na katika kanisa la Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu anayetuhimiza kupatanishwa na Mungu. First letter to Timothy, we read about this as following. Katika barua ya kwanza ya Theo Mathayo tunaweza kusoma alle Menschen gerettet werden und sie zur Erkenntnis der Hasa. Wahrheit kommen. And he says here that God wants that all people will be saved and that they will come to the recognition of truth. Mungu anataka watu wote waokolewe na watambue ukweli.
Geist. And that is a part of truth proclaimed out of the Holy Spirit. Und es heißt, denn es ist ein Gott und ein Mittler zwischen Gott und den Menschen. And it says here, there is one Hiyo ni God, sehemu ya one ukweli mediator uliotangazwa na between God Roho and the people. Mtakatifu. Nämlich der Mensch Christus Jesus, der sich selbst gegeben hat als Lösegeld für Na kisha anasema kuna Mungu mmoja na kuna mpatanishi mmoja tu kati ya Mungu na watu. Hiyo ni mtu Yesu Kristo ambaye alitolewa kama dhabihu im Wort, also kwa der kila mmoja wetu. The salvation in Jesus Christ lies in the word, in the preaching, in den Sakramenten, in the sacraments. Wokovu katika Yesu Kristo uko katika neno, yaani katika mahubiri. die Gemeinde, die wir heute hier ausmachen, ist Katika viel sakramenti. größer, als wir uns vorstellen können. And the Na katika congregation msamaha wa that we have, dhambi. that is together this morning is much bigger than we can imagine. Ushirika ni mkubwa zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria. Einladen, die in dem Herrn Jesus Christus entschlafen sind. And during the opening prayer, our chief apostle Katika invited mtume them wetu all mkuu who, katika departed in Jesus Christ. Und sie hörten das Wort gemeinsam mit uns. And they also heard the word together with us. Und sie empfingen Katika sala ya ufumbuzi alialika Roho katika maisha ya baadaye kushiriki katika ibada hii ya kuchemsha. und nun sollen Na pamoja nasi wameweza kusikia neno. als bedient werden. And now they shall be Na pia served kama sisi wamepokea msamaha wa dhambi. Das wird heute Morgen hinein als Na sasa inapaswa kutumiwa pia in die Amtskrippe hineingegeben pamoja na sakramenti ya ushirika mtakatifu. with the communion wafer as the visible sign. Asubuhi ya leo itaonekana kwa njia inayoonekana. die ist nur groß aus Bila. Indonesien. Na kadiri muda ulivyosonga, waligundua kuwa ilikuwa bora zaidi. Ni kubwa zaidi kuliko tulivyotambua. Mensch, der hat ja Furchtbares gemacht. And sometimes one finds out, oh, this guy, this man did something terrible. Für Gott ändert sich die Wahrheit nicht. For God, truth doesn't change. Ob lebendig oder tot, Kwa Mungu ukweli haubadilika. gleichen Liebe. Either Haijalishi. alive or dead, he looks at people with the same love. Hai au amekufa. Die jenseitige Welt zu jeder Seele, ich liebe dich. And he also calls into the yonder world to each and every soul, I love you. Und der Heilige Geist ruft auch alle Getäuften. Anaangalia na kutazama watu kwa upendo sawa, na pia anasema kwa kila roho katika maisha ya baadaye na kupenda. Who believe in Jesus Christ, who believe in him. Sei ein Na Roho wahrhaftiger Mtakatifu pia huwaita wote waliobatizwa wanaomwamini Yesu Kristo na wanaoamini katika utume. zu Brot gehören. Kuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo pia. Du kannst es machen mit meiner Hilfe. Unaweza kuwa wa bibi harusi pia. Ich warte auf dich in meinem Reich. And I expect you in my kingdom. Kommt, nehmt nun hin, was ich hineinlege in die Hände der beiden Bezirksapostel. And come and take what I put into the hands of the two district apostles. Der Leib und das Blut Jesus ist für euch gegeben. The body and blood of Jesus Christ is given for you. Zu vollkommenem Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Complete peace in Jesus Christ. der Kwa amani Frieden kamili ya derer, Yesu Kristo. mein Herr liebt mich. The peace of those who know my Lord loves me. Zum vollkommenen Amani ya wale wanaomjua Bwana wangu ananipenda. Perfect joy in Jesus Christ. Die Freude derer, die wissen, mein Herr kommt bald. Kwa furaha Those kamili who katika know Yesu my Kristo. Lord returns soon Und zum ewigen Leben. and for eternal life. Die ewige Gemeinschaft mit Gott. Kwa wale wanaojua furaha, Bwana wangu atarudi hivi karibuni na kwa uzima wa milele. In seinem Reich. Ushirika wa milele na Mungu na wake mwenyewe. Katika raino yake, amina. Und der
Ganz herzlichen Dank. Nehmt bitte Platz. Kwa hivyo sitini, Please take a seat. tafadhali keti. Ja, liebe Geschwister, ich weiß, es ist schon spät. My dear brothers and sisters, I know it's Na sasa ni late. kawaida ya Schwarzschild, ndiyo ndugu wapendwa. Helfer zu ernennen. Najua ni kuchelewa, Need a couple of minutes to assign the helper. Zum Trost, es passiert nur alle 13 Jahren. lakini ninahitaji dakika kadhaa kupiga simu kwa mpangilio wa msaidizi. So, ich bitte jetzt Hiyo ilitokea tu kila baada ya miaka 13. Pastor helper to come to me, please. Sasa ninamwomba msaidizi wa wilaya aje kwangu. Mein lieber Bezirksapostelhelfer. My dear district apostle helper, In deinem Mpendwa Herzen ist msaidizi wa mtume wa wilaya, maybe in your heart there is not a lot of joy and gratitude. aber in unserem Herzen ist ganz viel Lob und ganz viel Dank. labda hakuna mengi moyoni mwako, Praise and gratitude. sifa na utukufu, lakini mioyoni mwetu kuna. Thank God that he has heard our prayers. Wir danken Gott, dass Tunamshukuru Mungu kwamba amesikia maombi yetu. Gottes erkennen konntest. And we thank God that he has opened your eyes so that you could recognize the calling of God. Und dann wir danken dir, dass du Pia tunashukuru kwamba Mungu amefumbua macho yako ili uweze kusikia wito wa Mungu. Na kisha tunakushukuru kwa kufuata wito. Du sollst Hilfe zum Pia tunakushukuru kwa uaminifu wako. Shall be assigned as chief apostle helper. damit du Zeit Sasa hast, tungependa kukuteua kama msaidizi wa mtume mkuu, Have time to prepare yourself for this great task. damit der Heilige Geist dich auch darauf vorbereiten kann, ili uwe na muda kidogo wa kujiandaa kwa kazi hii kubwa, Holy Spirit to prepare ili Roho Mtakatifu pia aweze kukusaidia. erst Aspekte des Jitayarishe kwa kazi hii erfahren kannst und dass du dich mit Vertrauen damit machen kannst. so that you can actually get closer and learn more about the tasks of the ili uweze pia kuona, kuelewa na kuishi agizo hili la Petro, Öffnen kannst, and so that you can gradually open your heart more and more. na ili uweze kufungua moyo wako zaidi na zaidi. All brothers and sisters have a place there. und ich kenne dich. Usifunike kile inachosema kwamba ni kutibu kwa fedha, ili kila mtu, ndugu na dada, awe na nafasi ndani yake. Gott hat dich, Ninakujua wewe na najua utafanya hivyo. Called you. er ist zuverlässig. Usiwe na shaka, Mungu Er wird amekuita, machen, was er gesagt kwa hat. sababu yeye ni wa kuaminika. Will do what he has said and what he says. Anafanya kile alichosema na kusema kile anachofanya. Apostolischen Tradition stammt. A chief apostle helper is a term that stems out of our new apostolic tradition. Ja gut, das klingt jetzt so ein bisschen, ach, der alte Herr ist jetzt schwach und alt. Msaidizi wa mtume mkuu ni tume inayotokana na mapokeo yetu ya mitume. Oh, well, the chief apostle has become old now, he needs help now. Mag zutreffen, Maybe that's the case. aber es ist eigentlich nicht der Sinn der Sache. Alafu inaonekana kama bwana mtume mkuu amekuwa mzee sana na sasa anahitaji msaada. I want to say Kweli inaweza kuwa hivyo, Wie dieser Herr nennt, lakini hiyo siyo kazi na hisia ya huyo. dir zu Ya tume sasa kwa umakini sana. I Pamoja na hayo, am in the duty to help you, agizo, ninaahidi kukusaidia unser Stammapostel zu werden. to prepare you to become our chief apostle. Und du kannst sicher sein, dass ich nicht ili allein kukuandaa kuwa mtume wetu mkuu. And you can be sure that it's not only me that is going to be your helper. Na unaweza kuwa na uhakika kwamba sitakuwa msaidizi wako tu. I know from the apostles, I know from many brothers and sisters, they stand behind you. für dich beten. Ninaijua kutoka kwa mitume, naijua kutoka kwa ndugu na dada wengi ambao watakuwepo Sei kukusaidia. Gott wird Nitakuombea na watakuvumilia. I say this again, don't worry, God will do it. jetzt bitte ich die Gemeinde. Usiwe na shaka yoyote, kuwa na ujasiri, Mungu atafanya hivyo. Mein lieber Bezirksapostel, Sasa ich ninaomba stelle jetzt jumuiya vor isimame. vor der Gemeinde. And my dear district apostle helper, I now
ask the question before Mpendwa msaidizi wa mtume wa wilaya, Bereit, zukünftig als Stammapostelhelfer sasa nitakuuliza mbele ya Mungu na jumuiya, as chief apostle helper in future. im Glauben und in der Demut. je, uko tayari kutumika kama msaidizi wa mtume mkuu In the love, kwa imani na unyenyekevu, the love towards Jesus Christ and to his people. Im Einssein mit dem Stammapostel und mit den kwa Aposteln. upendo kwa Yesu Kristo na kwa watu wake? Apostles. Dann bestätige es bitte mit einem Ja-Wort. Saa moja pamoja na mtume mkuu na mitume, kisha thibitisha kwa ndio. Lasst uns beten. Let us pray. Allmächtiger Ndio, Gott, tunataka Gott kuomba. der Wahrheit, Almighty God, God of truth, Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli, deines Knechten gehört. you heard the yes word of your servant, Und es ist umesikia ndio ya mtumishi wako, and it is a genuine, truthful yes word. Vater, jetzt bitten wir dich, na ni lass ndio diesen halisi. Gottesknecht erleben, dass du der wahrhaftige Gott bist. And now, Father, we ask you, let this servant of God experience and see that you Sasa are the tunataka true God. kukuuliza, mpendwa Baba wa mbinguni, Deine Kraft und deines Segens. kumthibitishia mtumishi huyu wa Mungu kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli. Lass ihn immer wieder erleben, Kuna dass du utimilifu mit wa ihm nguvu bist. zako na baraka zako. Again and again experience that you are with him. Mwache aishi na ajisikie kila wakati uko naye. According to your will, Leite ihn durch deinen Geist, Mapenzi yako ni nini? Spirit, damit er sich auf diese große Aufgabe vorbereitet. Mwongoze kupitia Roho yako. prepare himself for this great task. Alle Geschwister lieben kann. Kwa ajili yake anaweza kujiandaa kwa kazi hii kubwa. Awapende ndugu wote, Ein wahrhaftiger Segen werden kann für ganz, ganz viele. And so that he can become a true blessing for many. Vater, wir beten für ihn, wir beten für seine Gattin und seine Kinder. Father, na we kwamba pray yeye for pia him, anaweza for his kufanya wife, baraka for ya his kweli kwa children. wote. Diesbezüglich sei du der Tunataka wahrhaftige pia Gott. kumwombea mke wake na watoto. Them be a true God. Lass sie dich in jeder Hinsicht erleben. Pia katika suala hili kuwa Mungu wa kweli. Respect. Das ganze Volk Gottes betet dies im Einssein. Waishi katika kila nyanja. The whole people of God praise this together. Watu wote wa Mungu waombe kwa umoja. Lord, help him. Erhöre uns um Jesu willen. And hear Ilfin, Bwana msaidie. Amen. Tusikie kwa jina la Yesu. Mein lieber Upendo. Bezirksapostelhelfer, hiermit ernenne ich dich zum Stammapostelhelfer. My dear district apostle helper, herewith I assign you to chief apostle helper. Mpendwa msaidizi wa mtume wa wilaya, sasa ninakuteua kama msaidizi wa mtume mkuu. So thankful that you accept this calling. Nochmal, sei sicher. Gott wird, Ninashukuru sana unaweza kukubali wito huu. Sure, God is with you. er wird die Hakikisha kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Totally new thoughts. Er wird die Augen und Herzen, Atakupa mawazo mapya kabisa. Heart, damit ihr nicht nur die Probleme, Atafumbua moyo na macho yako, so that you not only see the problems that certainly are there, aber insbesondere das Erlösungswerk Gottes. but that you see the work of salvation of God. Und du wirst sehen und erleben, Gott ist am Werk. And you will see and experience it's God's work. Er vollendet sein Werk. And He's going na utaona na kuishi kwamba Mungu yuko kazini Unsere Zusammenarbeit. na kwamba anamaliza kazi yake. working together with you. Gott sei mit Hakuna moja. With you. Komm, was Kuna macho yangu. Nina furaha sana juu ya ushirikiano wetu wa baadaye. Mungu awe nawe vizuri, lazima nikukumbatie. kurze Worte, große Auswirkungen. Just brief words, but such great effect. Ich danke Maneno allen, machache yanatarajia athari die kubwa. unseren zukünftigen Stammapostel im Herzen aufnehmen. I thank all brothers and sisters who accept our future chief apostle in their hearts. Lasst uns Ninataka kuwashukuru ndugu na dada wote ambao watapokea msaidizi wa baadaye mioyoni mwao. Gott, lieber himmlischer Vater, Almighty God and dear Heavenly Father, wir danken dir für dein Wort. we thank you for your word. Wir danken dir für deine Gnade, We thank you for your grace. für das Abendmahl, das wir gemeinsam mit den Schlafenden feiern. Tunakushukuru kwa neema We yako. together with the departed ones could celebrate. Wir danken dir für den Stammapostelhelfer. Kwa ushirika mtakatifu ambao tumeweza kufanya pamoja pia na marehemu. Die vielen Menschen, die sich in Tunakushukuru kwa msaidizi wa Again, mtume we pray for mkuu. the many people who find themselves in great need. nicht aus Gewohnheit oder Tradition, And we don't Na do this tunaomba kwa because mara it's nyingine routine, tena kwa ajili ya watu wote ambao wanapitia hali ngumu sana, concerned about them. sio kwa sababu ya desturi au mila. Them your help. sei du nun weiterhin mit deinem Volk
And now, Father, continue being with your people. Segne den Lakini Dienst kwa und sababu Aufgabe inatuadhiri sana na tuna wasiwasi juu ya kuwapa msaada wako pia, dabei. Bitte verkürze die tunataka Zeit, pia uwe na watu And then wako. shorten the time and send your Son. Erhöre uns Jesu willen. And hear us now for the sake of Jesus. Amen. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus The grace of the Lord Jesus Christ und die Liebe Gottes and the love of God und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes and the Upendo wa communion of the Mungu. Holy Spirit sei mit euch allen. be with you all. Amen. Na ushirika wa Roho Mtakatifu kuwa na ninyi nyote. Ote, amina. So, liebe Geschwister, nehmt noch einmal Platz. Jetzt ist der Chor dran. My dear brothers and sisters, please take a seat, and now we ask the choir, please. Je, unaweza kuketi? Sasa ni zamu ya kwaya. Fantastisch. Ganz herzlichen Dank. Ajabu, ajabu, asante sana kutoka moyoni mwangu. Also, ganz herzlichen Dank, liebe Schwestern, liebe Brüder im Chor. Thank you very, very much, my dear brothers and sisters in the choir. Das war Asante kutoka moyoni mwangu, ndugu na dada wapendwa wa kwaya. Absolutely perfect music.
music. Danke all denen, die dazu beigetragen haben. Thank you very much to all who Kwa contributed kweli to imekuwa this. kitu kizuri sana. Danke auch für Asante kwa kila mtu ambaye amechangia hili, Thank you for the nice picture und für euer na Verständnis. asante pia and for your understanding. Ihr habt dazu beigetragen, dass sich weltweit alle Geschwister, kwa picha nzuri na kwa ufahamu wako. You have contributed to the fact that worldwide all brothers and sisters could feel home this morning. Gott segne euch in ganz besonderer Je, umechangia ukweli kwamba watu wote duniani kote wameweza kujisikia nyumbani? Special service that you have done this morning. Mungu akubariki kwa njia ya pekee sana kwa huduma uliotoa. So, liebe Geschwister, ganz herzlichen Dank für das. Umetutendea mema. My dear brothers and sisters, thank you very much for your prayers, for your support. Es ist an der Zeit, aufzuhören. Asante sana kwa ushirikiano wako, kwa maombi yako kwa ndugu na dada zako wote. And please come home safely. Na sasa ni wakati wa kumaliza, kurudi nyumbani salama tafadhali.